habari ya wakati huu. Unaongea na Case Joseph, ni livestock officer mmoja anaitwa Joaki Company Limited. Mimi ni professional yangu ni mtaalamu wa mifugo, level ya degree, nimefanya veterinary medicine SUA 2012 mpaka 2017. Nilipotoka SUA nikaenda nikabaki chuoni kama mwaka mmoja pale kwenye kituo kimoja kinaitwa SUA Pest Management Center. Mwaka mmoja baada ya kutoka hapo nikaajiriwa na kampuni moja inaitwa Joaki Company Limited, ambao mpaka sasa hivi nafanya kazi Joaki Company Limited kama livestock officer wa kampuni, yani wana mifugo wa kampuni. Kama nilikwambia, profession yangu ni daktari wa mifugo, kwa hiyo nafanya activity nyingi sana zinazohusiana na masuala ya mifugo. Kwa kampuni inafanya shughuli za kilimo na shughuli za mifugo, lakini mimi ni msimamizi mkubwa na nina implementi shughuli nyingi ambazo zinahusiana na masuala ya mifugo. Leo tupo Kiruvya, Kiruvya Makurungu. Kiruvya ni eneo ambalo ukiwa unatoka Dar es Salaam Bagamoyo Road unapita Mbezi Mwisho, unapita eneo moja tu Kibamba, alafu toka Kibamba ndio unafika Kiruvya kushoto, wanaita Kiruvya Madukani. Ukiingia Kiruvya Madukani na kupita, kuna Kiruvya kwa Sumaya, kuna Kiruvya Makurungu. Kiruvya Makurungu ndio hili eneo. Sasa hili eneo mbele huko kuna chuo cha masista. Kwa hiyo eneo maarufu kidogo. Huko Kiruvya Makurungu tumepata contract ya ujenzi wa mabanda ya mifugo ambayo tulianza nayo kwenye uchoraji wa ramani. Tukashauriana na mteja wetu vizuri kabisa. Tukaandaa ramani vizuri na tukafika hatua za ujenzi, tukachukua contract ya kujenga. Hapa tumejenga mabanda mbalimbali, kwa hiyo tutakuja tutaonyesha. Kwa hiyo tukachukua contract nzima ya kujenga haya mabanda. Tumejenga mabanda ya nguruwe, tukajenga mabanda ya mbuzi, tukajenga mabanda ya sungura, tukajenga mabanda ya kuku, tukajenga mabanda ya kuku wa urembo. Kwa hiyo sasa tutakupitisha kwenye hii kazi ambayo inaisha almost ya finish, tunaelekea tamati na hii kazi. Kwa hiyo nadhani ndani ya siku tatu tutakabidhi hii kazi, lakini bado haijaisha. Lakini sio mbaya, hapa tumeanza section ya kwanza kabisa. Hili ni banda la nguruwe. Kwa hiyo hii ndio ujenzi wetu tunaanza. Kwa hiyo hapa tunaanza kuonyesha banda la nguruwe. Kwa hiyo tunaingia ndani sasa. Tulikagua vizuri kabisa hili banda, tumelijenga katika cube system. Cube system kwa maana kwamba katika vyumba tofauti. Vyumba vingi vina uwiano wa size sawa. Vyumba vingi vina uwiano wa size sawa. Hili banda lina vyumba 10 na lina vyumba 10 na lina urefu wa mita 11 kwa 14. Banda lina vyumba 10. Hapa tuna vyumba viwili, yani cube mbili, moja mbili. Hii roho kwenda kule ina vyumba vinne. Kama ina vyumba vinne na hii hapa ina vyumba viwili. Na vile pale viwili. Kwa hiyo ukichukua mbili jumlisha mbili jumlisha mbili ni sita, sita jumlisha nne unapata ngapi? Unapata 10. Kwa hiyo hili ndio banda la nguruwe. Plani ya banda hili tunataka tuwe nguruwe wanaokuwa, na nguruwe wazazi. Naweka nguruwe wanaokuwa wa kilo 10 mpaka 30, wa kilo 60 mpaka 70, mpaka wa kilo 100 mwisho. Tukianza cube system ya kwanza kabisa, tukianza cube za kwanza hizi ni cube za mwanzoni ambazo tutaweka nguruwe wa kilo 10. Kama ukikagua vizuri utaona hapa tumeandika 10 kg. Tunaandika 10 kg kwa maana kwamba hili ni banda ambalo watakaa nguruwe wa kilo 10. Nguruwe huwa ananyonya kwa muda wa miezi miwili. Kwa hiyo akishamaliza kunyonya, yani winners, na waita winners, waacha kunyonya, naita winners, mwezi mmoja na kitu mpaka miezi miwili. Wakishaacha kunyonya, tunawatenga na mama yao, tunawalea wenyewe. Sasa tunawalea wenyewe, haya ndio mabanda sasa ya kuchukua wale winners ambao wamesha maliza kunyonya. Sasa tuna kwenye hii banda tumeshaanza installation ya nipo system. Kama nilikwambia, haya mabanda bado hayajaisha. Kwa hiyo bado tunaendelea na ujenzi, na hapa tuko ukingoni mwa kazi yetu. Tumeshamaliza kujenga, sasa tunaweka mifumo ya maji.
mifumo ya maji ndio hii tunasema ni hizi ni lipo system. Hizi lipo zikikaua ziko chini zaidi na height yake kutoka chini hapa ni kama sentimita 20. Kwa sababu gani ziko chini? Kwa sababu wangu huyo ana kilo ndogo, kwa hiyo wana uwezo wa kunywa maji katika hizi nipples ambazo ni ziko katika height ya chini kidogo. Kwa hiyo tunapozidi kusogea mbele kwa nguruwe ambao wana kilo kubwa, hizi nipples zinazidi kupanda juu mpaka kuweka sentimita 70, sentimita 60, 50 au sentimita 90. Kwa hiyo hizi nipples huwa zina height yake huwa inategemea uzito wa nguruwe, na mara nyingi sana uzito huwa una indicate height. Hapa na consider hybrids, na consider zile breed kubwa za nguruwe, kwa sababu kuna nguruwe wengine unakuta wana miezi mitatu lakini bado wana kilo ndogo. Kwa hiyo hapa na consider hybrids. Hizi standard nilizoziweka ni consider hybrids. Kwa hiyo hili ni banda la pili ambalo litakuwa na nguruwe wa kilo 20 and above. Kama unaona nimeandika kilo 20 above. Hapa nimeweka kwenye sentimita 20 na 25 mpaka 30 mpaka 35. Hizi ni sentimita kutoka chini, na maana hao nguruwe wa kilo 20 na above wataweza kunywa maji kwenye height hiyo hapo. Lakini hizi nipples ziko tatu. Kwa hiyo kuna nipples ambazo nitakuwa nimezishusha chini kidogo na nyingine ambazo nitakuwa nimezipandisha juu kidogo, kwa maana kwamba kutakuwa na height tofauti. Kwa hiyo hili ni banda ambalo utakaa nguruwe wa kilo 20 na above. Haya mabanda yote manne atakaa nguruwe wa kilo 20. Haya mabanda mawili atakaa nguruwe wa kilo 10 na kuendelea. Kwa hiyo tunashika kwa mazingira. Sogea huku. Kuna kiku mbili ambazo ziko mwanzoni kabisa. Huku bado hatujaweka nipo system. Lakini ukikagua kabisa utaona tume indicate hapa kilo 50 na above. Ina maana hili ni banda ambalo atakaa nguruwe wa kilo 50 na kuendelea. Kwa hiyo nguruwe wanapozidi kuwa wakubwa, kwa hiyo kama utauza wengine wanaobakia ambao unawatunza, unawa sort kwenye hizi cube ambazo umezi nipo zake ambazo zina indicate ziko sawa sawa na kilo zao, ili waweze kunywa maji. Kwa nguruwe akiwa mrefu na nipo akiwa chini atashindwa kunywa maji vizuri. Hili nao utakaa nguruwe wa kilo 50. Cube ambazo mbili zimebakia, hili banda watakaa nguruwe wa kilo, kwa kutakaa nguruwe wa kilo 100 ndio baba. Ukiona huku pembeni tutakuwa tumeandika hapa kilo 100 ya babu. Nguruwe wa kilo 100 hizi nipo tumeziweka kutoka chini kama sentimita 70. Kwa hiyo tuna consider height na weight. Maana kwamba tunaamini kwa nguruwe ni kilo 100 ana uwezo wa kunywa maji katika height fulani. Na ndio maana hizi nipo tunapoziweka tuna consider kilo. Lakini uzuri wa hizi pipe zetu tumeziweka ndani ya banda na hatujazichimbia. Lakini kingine tunaweza tukazipandisha, na maana siku kama tutaamua kubadilisha kuweka idadi ya nguruwe yenye kilo zaidi, tunaweza tukaikata hii pipe hii tukaifungia hapa juu, au kama tunataka kuweka nipo ndefu zaidi tunaweza tukatoa hii tukaweka nipo tukashusha chini zaidi, tukatoa hii pipe tunashusha nipo chini. Na maana tuna uwezo wa kusiadjust hii pipe. Hii ni advantage ya kuzifunga hizi pipe nje, kwamba unaweza kufanyia manipulation. Lakini issue nyingine, ukiziweka hizi pipe ndani ya banda zinasaidia zisipate heat. Zikipata joto maji yanakuwa ya moto, kwa maana kwamba nguruwe atashindwa kunywa maji vizuri. Kwa hiyo hizi ni hii system tumeifanya hivi kwa reason, kwa sababu. Kwa hiyo hizo ndio sababu mbili kuu ambazo zimefanya tukaweka hizi pipe ndani. Sasa tunapita kwenye banda lingine, banda la mbuzi. Tunapita kwenye banda la mbuzi, tunakutana tena kwenye banda la nguruwe. Tunatoka kwenye banda la nguruwe la pili. Yako mawili mabanda ya nguruwe hapa. Kutoka banda la nguruwe la pili tutaenda kwenye banda la mbwa. Kutoka banda la mbwa kwenye banda la bata. Kutoka banda la bata na kutoka banda la kuku. Kutoka kwenye banda la kuku na kutoka kwenye banda la kuku wa urembo. Alafu kutoka kwenye banda la kuku wa urembo na kutoka kwenye banda la sungura. Kutoka banda la sungura na kutoka kwenye banda la mchiwa. Kwa hiyo hapa tumetengeneza structures nyingi kidogo. Sasa hapa tuko sehemu yetu ya pili ya banda. Hili ni banda la mbuzi. Kwa hiyo kutoka banda la nguruwe kuja banda la mbuzi. Kwa hiyo hapa tuko section ya pili, ni structure ya pili ambayo tumejenga, ambayo hili ni banda special kabisa kwa ajili ya mbuzi. Hii ni raised house na kuna sababu za msingi kabisa za kufanya hili banda la mbuzi hiyo juu. Tofauti na mabanda mengine ya ng'ombe, ya nguruwe, mabanda ya mbuzi huwa lazima yawe juu.
Kwa nini banda la mbuzi linatakiwa liwe juu? Mbuzi ana changamoto kubwa ya kwato. Yaani mbuzi wanaumwa sana kwato kuliko wanyama wengine wote. Kwa hiyo kwato zao ni pesa sana kuuma. Mara nyingi huwa wanachechemea, wanapata usaha, vidonda kwenye kwato kwa sababu ya clutch. Lakini ukiliweka banda juu kama hili, kinyesi huwa kituami. Kinyesi ya kituami, na kama kinyesi ya kituami, kinyesi kitaenda chini. Kienda chini kwato zao zinakuwa ziko safi kwa changamoto nyingi za kwato. Lakini issue nyingine ni nini? Mbuzi wanapokaa sehemu yenye vumbi au nini wanapata sana mafua. Mbuzi wako sensitive na mafua. Lakini kingine, mbuzi ni mnyama ambaye ni rahisi sana kupata tetanus. Kwa hiyo tuna hizi zote ni sababu ambazo zimetufanya hili banda liwe gumu. Tetanus ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria na mara nyingi sana wanapatikana kwenye vumbi au kama tunapata kidonda au mtuma kwenye mchakari akipata ile infection ya spores za bakteria ambao ni Clostridium tetani. Sasa mbuzi na farasi ni wanyama ambao wako sensitive sana na tetanus. Kwa hiyo ni muhimu unapojenga banda uwe na tips kama hizo ili uweze kuzuia mbuzi kwa banda. Kwa hiyo hapa tuna banda la mbuzi ambalo na hiyo lipo katika tube system. Huko unaona kama kwa mbuzi, tumeweka mbuzi na huko kote wamekaa mbuzi. Lakini vile vile tuna kondoo. Kwa hiyo tumeweka mbuzi na kondoo kwenye hili banda. Labda unaweza tukaona YouTube moja. Hawa ni mbuzi na mbuzi na kondoo wako sehemu moja hapa. Ingawaje baadaye tunataka kuunganisha kondoo peke yake na mbuzi peke yake. Mbuzi hawa ni wa kienyeji na wengine ni crossbreed. Lakini baadaye tunataka kuintroduce mbegu nzuri kabisa ya boar goats. Hii ni East African goat. Kwa hiyo tunakuja try to use boar goats. Hawa mbuzi wetu bwana tumewaweka ear tag. Ear tag ni special kabisa kwa ajili ya animal identification. Yaani herini ambazo zina namba. Zinatusaidia sisi kujua kwamba mbuzi fulani ana changamoto fulani, mbuzi fulani ana changamoto fulani, mbuzi fulani ana shida gani. Kwa hiyo inatusaidia sisi kulisimamia na kulifuatilia shamba vizuri. Bila kuweka marking utakuwa uwezi kujua. Kwa hiyo hata mbuzi akipanda tunaweza kuandika mbuzi alipanda pale fulani kwa sababu kulikuwa pale fulani. Ear tag ni moja ya njia ya kufanya animal identification. Lakini leo sipo kwa ajili ya kuzungumza masuala ya ear tag na ufugaji wa mbuzi. Leo nazungumzia structure, yani mabanda ya mifugo. Kwa hiyo hili banda la mbuzi. Hili ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni banda ni hii huku. Lakini kama unajua sehemu ya pili kuna hichi chumba kidogo kabisa tunatengeneza kwa ajili ya mbuzi wadogo. Hicho chumba cha kwa ajili ya mbuzi wadogo. Hii ni sehemu nyingine ambayo huko tunaweka wazazi. Wazazi wanaonyonyesha, wanaojifungua huko wanakaa na watoto wao. Anikusia kuhusiana na boa boss. Hii ni boa boss. Hii ni boa boss ambaye tumemchukua akiwa mdogo kabisa. Lakini si pure ni cross somehow for more than 70% of the boars. Hii ni South African breed, mbuzi wakubwa sana. Wanaweza kufika kilo 90 mpaka 120. Ila hii ni cross breed, kama ukiangalia mama yake afanana na boar, lakini baba yake alikuwa ni boar goat. Boar goats tunaangalia kwa rangi, lakini na masikio yao yalikuwa na miguu, tunaangalia vizuri kabisa. Boar goats. Kwa hiyo hili ni banda la mbuzi na kwenye banda la mbuzi limemaliza. Naelekea kwenye banda lingine la nguruwe. Sasa hii ni sehemu special kabisa kwa ajili ya mbuzi kunywa maji. Mbuzi wetu tunawachunga. Kwa kisha wachunga kutoka machungani, wanapita hapa wanakunywa maji, lakini vile vile kabla hawajatoka hawajaenda machungani wanapita hapa wanakunywa maji ndio wanaenda. Hii inatusaidia sisi kuzuia mbuzi kwenda huko kunywa maji machafu machafu kusababisha kupata minyoo na special kabisa kwa ajili ya mbuzi. Sasa hapa tuko sehemu ya pili ya banda la nguruwe. Mwanzoni nilionyesha banda la kwanza kabisa ambalo tulikuwa tujalipiga skimming. Kwa hili ni banda la pili la nguruwe. Hili lilikuwa na vyumba 10, hili hapa lina vyumba 7. Hili tulisema kwa ajili ya nguruwe wanaokuwa kuanzia kilo 5 mpaka kilo 100. Hili hapa ni kwa ajili ya nguruwe wazazi na wadogo. Kwa hiyo skimming yake kidogo ni tofauti. Hapa tumeshafika kabisa kwenye banda letu la nguruwe wazazi. Banda hili
ni special kabisa kwa nguo wa wazazi na kukagua vizuri hizi nipo system zote ziko juu. Hizi nipo zote ziko juu. Kwa nini hizi nipo ziko juu? Ziko juu kwa maana kwamba hizi ni banda special kabisa kwa nguo wa wazazi. Kwa hiyo mtakuja kwa nguo wazazi ambazo kutoka hapa mpaka chini almost 90 mpaka 85. Kutoka hapa sio hapa tunapimia hapa kwenye inchi 80 mpaka 95, 85 mpaka 90. Kwa hili ni banda special kwa nguo wazazi. Na hata hizi sikuzungumza mwanzoni kule hizi feeders special kwa hiyo mkachukua cha nguo. Lakini kwa baadaye tutazitoa hizi feeders tutakuja tutafunga special feeders na hii nafasi itakuwa imeongezeka kwa ajili ya nguo. Kamaona hapa inakuwa sasa hili ni banda la nguo wazazi. Kwa hiyo kuna cube kama 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hiyo hizi cube 2 tutaweka madume na cube 5 tutaweka majike. Au cube 1 madume, cube 6 majike. Majike yenye mimba na yanayojifungua yatakuwa yanakaa kwenye banda hili. Wale watoto wakishafika kilo 10 na kuendelea tunawapeleka kule, ukiwa umeshacha kwenye tunawapeleka kule banda la kule. Kule juu watakuwa tunawa move kulingana na uzito wao. Nipata. Kwa hiyo hii ndio planning system ambayo tumeweka hapa. Kwa hiyo ana mabanda mawili ya nguruwe ambayo tutajenga na tunaleta tamati kingoni. Sasa kwenye nguruwe nimemaliza na kupeleka kwenye banda la mbwa. Hapa tupo kwenye mabanda ya mbwa. Mabanda ya mbwa kitaalamu, sio kitaalamu, niseme Kiingereza, kwa Kiingereza tunaita kennel. Kwa hiyo hizi ni dog kennel. Hapa unaona kuna mbwa wawili. Hapa kuna dume na jike. Na ndio maana mbwa ameweza kukaa sehemu moja. Wangekuwa madume matupu, especially kama hajakuwa pamoja hapa mbwa zinajika na. Leo jana usiku huyu amepigana na mwanzake. Huyu ni pitbull. Amepigana na German Shepherd ambaye yule pale chini tumetoka kumfanyia operation yule. Kwa hiyo hawa madume wana tabia kupigana. Kwa hiyo waliachiwa jana usiku wawili madume na jike mmoja. Kwa madume haya ya. Kwa hiyo hawa wamekaa wawili kwa sababu huyu ni jike na huyu hapa ni kiume. Kwa hiyo sio rahisi sana kupigana. Huyu ni pitbull, huyu ni rottweiler. Hizi ni breed mbili za mbwa tofauti. Lakini hawa wote hawa ni mbwa kwa ajili ya ulinzi. Ila huyu jamaa pitbull ni mbwa hatari sana. Huwa apigi kelele nyingi lakini kwenye kazi yuko vizuri. Rottweiler naye ni mbwa mzuri sana. Sasa changamoto yake kubwa huwa ni tabia ya kusahau umri unaposogea. Kwa hiyo sometimes unaweza kumwataki kumbe. Hii ni kene kubwa ya pili na hizi ni kubwa nyingine ambazo tunaendelea nazo na ujenzi. Kwa hiyo haya ni mabanda ya mbwa. Sio na project kubwa kama hii ni sana kwa na mbwa kwa sababu ya ulinzi. Ulinzi na kusaidia kuzuia vibaka vidogo vidogo. Mbwa yuko vizuri kwenye kudili la mlinzi. Yule mbwa ambaye nimekuonesha pitbull ana uwezo kumaliza mtu kabisa. Wala ana masiara. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na afya ya ulinzi. Na ukiangalia majirani bado hawajafika kuanza kujenga. Kwa hiyo sisi ndio watu wa mwanzoni bila kuanza kufanya maendeleo ya ufugaji. Nadhani nitawainspire na watu wengine. Kwa hiyo naendelea Mungu nimeshamaliza sasa. Nguruwe kwenye kuku na bata. Kama tulipokuwa tumemaliza pale kwenye mbwa, kwa tulianza kwenye nguruwe, tukaja kwenye mbuzi, tukaja kwenye nguruwe, tukarudi kwenye mbwa, na sasa hivi tumekuja kwenye kuku na bata. Kwa hiyo hili ni banda kwa ajili ya kuku na bata. Kwa hiyo of course ni banda ambalo tumeunganisha, lakini tunaweza tukawa tunaachia kimoja baada ya kingine sababu ground ya kucheza ni moja. Na swala la wagonjwa tuko vizuri, especially kwenye biosecurity, kwa tutakuwa tunafanya disinfection. Sasa tuanzie ndani alafu tutakuja nje. Kwa hiyo hapa hii ni banda la kuku, bali hapa ni banda la bata. Kwa tukiingia huko ndani, utakuwa umeliona banda la kuku vizuri kabisa. Zile ni sehemu za kulia chakula kuku. Hapo utafuga kuku chotara na kuku wa kienyeji. Lakini hizi ni sehemu za kutagia kuku. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ya banda la kuku. Hapa kuna kuku wengi sana hapa, lakini baadaye nitamshauri bosi wangu invest kwenye ufugaji wa kuku wa mayai. Kwa hiyo hapa kidogo kwa ajili ya kujifunza funza. Kwenye nguruwe tunafanya commercial,
lakini kwenye kuku bado tujaanza kwa commercial sana, lakini tutamungu mambo huwa yanaenda kwa utaratibu na kwa step. Kwa hiyo baadaye nadhani step ya pili tutaingia kwenye investment ya layers ufugaji wa kuku wa mayai, na ni project ambayo ni moja project ambayo tunazibadi sana. Kwa hiyo nadhani nitazungumza kaa kufanya mazungumzo na kusaidiana vizuri ni project ya kuku tutakuja kuendeleza eneo lingine, kwa sababu eneo limeshaisha. Ndio kuendeleza sehemu nyingine. Kwa hiyo ni banda la kuku. Hapa nje ndio sehemu ambayo kuku watakuwa wanacheza. Kwa hiyo hii ni kama semi intensive. Tunawaachia nje, baadaye wanarudi ndani. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya nje kuku watakuwa wanacheza. Utajiuliza hapa kwa nini kuna bwawa. Hili bwawa sio kwa ajili ya kuku. Kwa ni kwa ajili ya bata. Kwa hiyo banda la pili, hili ni banda la bata. Kwa hiyo kama unavyoelewa, bata wanapenda maji. Huwezi kufuga bata bila maji. Kwa hiyo bata wanapenda maji, bwawa na nini. Kwa hiyo ni banda la bata. Kwa hiyo bata watakuwa wanakaa huku. Wakitoka huku sasa moja kwa moja hizo sehemu za kutagia za bata. Wakitoka huku moja kwa moja wanaingia kwenye bwawa. Haya mabanda yote tumejenga sisi Joan Company Limited. Haya mabanda yote kuanzia ramani, ushauri, usimamizi, mafundi, kila kitu tumefanya Joan Company Limited. Na kama utakuwa unataka kwa maswali zaidi na nini, utakuwa unaingia kwenye page yetu ya Instagram, unaandika Joan Company Limited au ukisema, au unapiga namba ya simu 0712253102. Sasa hii ni sehemu ya bwawa ambalo bata watakuwa wanacheza, lakini ile nayo ni ground. Kwa hiyo ground itakuwa ya kushare. Eneo ni dogo kidogo, kwa hiyo tumejaribu ku maximize matumizi kwa kubana na hivyo hivyo, kwa sababu eneo ni dogo na vitu tunavyohitaji ni vingi. Kwa hiyo hapa itakuwa ni sehemu kwa ajili ya kuku na bata. Kwa hiyo kwenye kuku na bata nimemaliza. Nipeleke kwenye maganda ya sungura na kuku urembo na njiwa. Hapa ndio unit yetu ya mwisho kabisa ambayo sehemu ya mwisho kabisa ya mabanda yetu. Hapa tuna mabanda ya aina tatu. Tuna mabanda kwa ajili ya kuku urembo, mabanda kwa ajili ya sungura, mabanda kwa ajili ya njiwa. Tukianza na hapa ni banda special kabisa kwa ajili ya kuku wa urembo, na tumeshaanza na kuku mmoja hapa. Tumeshaanza na kuku mmoja, lakini hapa ni special kabisa kwa ajili ya kuweka kuku wa urembo. Huko juu naweka njiwa. Sawa, naweka njiwa kawaida na njiwa wa urembo, lakini nadhani baadaye tutakuja tutatengeneza fence ya kuja kuzuia hao njiwa wasitoke kutoka njiwa wa urembo, ndio rahisi kuniwa, na kuja tutakuja kuweka fence ambayo watakuwa njiwa wanabaki ndani. Na hao kuku sio kuku ambao watakuwa kutoka nje, kwa maana watakuwa wanabaki ndani. Hili ni banda la sungura. Hili banda la sungura lina cubu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na cubu kama 9. Cubu ya chini kabisa ni kubwa kwa ajili ya wazazi. Hii nyingine ni ndogo kwa ajili ya sungura tu, wakaona kwa sungura wawili watatu. Kwa hii banda inaweza likabeba sungura kama cubu 9 kwa sungura watatu, kama sungura 20 na ni banda la sungura. Sasa kwenye banda la kuku wa urembo pale tumeliangalia vizuri, lina partition. Unaweza kujiuliza hao kuku wanaojisaidia juu kinyesi kinaenda wapi? Kinyesi kinaenda chini ya dodoma kwenye bodi. Kuna bodi hapo ambayo ipo sasa. Ukizunguka hiyo mabanda hiyo, na tuli kwenye mabanda uweze kuona vizuri. Ona hii bodi. Bodi ambayo itakuwa ina kinga kinyesi ambacho kitakuwa wanajisaidia hapo. Sasa hapo tutatandika viroba au nylon sheet ambayo kinyesi kikishajaa tunaivuta nayo, tunaikunguta, tunaitandika tena. Sababu tukiacha hivi kufagia inaweza ikawa tabu au kawa baada ya kufagia kinyesi. Kwa hiyo kuweka nylon sheet ambayo inakuwa na kinga kinyesi na kimani. Na hapa sungura ukiangalia watakuwa wanajisaidia juu, wanakojoa juu, na sisi tuna kinyesi kinatokea hapa, kinatokea hapa. Kwa hiyo sungura wa chini hawezi kuchafuliwa na banda. Nashukuru ndugu zangu kwa kunisikiliza, kwa kuchukua muda wenu. Kama nilivyoeleza, kampuni ya Joan Company Limited ni kampuni ambayo inafanya shughuli za kilimo na mifugo. Kwa hiyo kama utakuwa na hitaji lolote, kama unataka